Naomba niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika hafla ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa barabara ya Ipogolo Kilolo wa kilomita 33.61 kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, kabla kufanya zoezi la utiaji saini, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu mradi huu kama ifuatavyo. Mradi wa ujenzi wa barabara ya Iringa au Ipogolo Kilolo wa kilomita 33.6 ni moja ya mikakati ya serikali ya kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika mkoa wa Iringa, hususan katika wilaya yetu hii ya Kilolo yenye neema nyingi, kwa kuboresha mtandao wa barabara ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Mradi huu ni moja ambayo inatekelezwa kwa kugharimiwa na serikali ikishirikiana na Benki ya Dunia, yani World Bank, katika program inayoitwa Roads to Inclusion and Socio-Economic Opportunities RISE. Miradi mingine ambayo inatekelezwa kupitia programu ya RISE iko katika mikoa mingine, lakini kama ifuatavyo. Kuna barabara ya Nemichinga Ruangwa yenye urefu wa kilomita 20.6 iko mkoani Lindi. Barabara ya Mkata kwa Msisi yenye urefu wa kilomita 38 mkoa wa Tanga, na barabara ya Nyikonga Kashelo yenye urefu wa kilomita 10 na Kashelo Lolangulu yenye urefu wa kilomita 15 na Ushirombo Kilimahewa Nanda yenye urefu wa kilomita 15.57 zote zipo mkoani Geita. Usanifu wa mradi. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ulifanywa na kampuni ya Kitanzania inayoitwa Interconsult Tanzania Limited kwa gharama ya shilingi milioni 464.3, na usanifu huo ulikamilika mwezi Julai mwaka 2021. Hivyo leo katika kutia msaini mkataba huu tutaendelea kwa hatua zingine. Utekelezaji na ununuzi wa kuwapata wakandarasi. Mheshimiwa Waziri, zabuni ya ujenzi wa barabara hii ilitangazwa mwezi Aprili mwaka huu na kufanyiwa taratibu zote mpaka mwezi Mei mwaka 2023, na mkandarasi aliyeshinda kupata kazi ni kampuni ya Hunan Construction Engineering Group kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 60.1 na utatekelezwa kwa miezi 24. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu kwa kutoa fedha za ujenzi wa mradi huu, na tunakuahidi kama wakala kusimamia na kutekeleza kwa viwango vilivyoainishwa katika mkataba na kwa wakati. Mwisho kabisa, tunamwomba ndugu mkandarasi atakayesaini mkataba siku ya leo atekeleze yale yaliyomo kwenye mkataba kama vile ambavyo Mheshimiwa Waziri anavyotegemea na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aone kazi inayofanywa na Wizara ya Ujenzi.